أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، وانجليزي وتكفو مرنجليو وانيوم ليون راني أتام ليوم انزي ونانيا من إسلام وكومور ونسي موجبارا ورانغوم ليو هارما زنسان انسازاو ليمنغو Zijamaa pia hau wakati unu watukufu maislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama laada kila wakati urde leo na skurde leo wasuka na wanyu haruma mpango za leo tini. Hautzahar hadisi na wanyu na wasi ristuma ini amba vonti mujiparao musi ikenti wadzima na wasi hahudunga mpango watu za leo tini. Bavo mordale mjuwao amba wasuka na mpango unu asubihi na mnaini na wasi risimbu ushuriani ustahamili fumwema vonsi mujiparao na humbushuriani umakini fumwema harme ni kabala pia mulio na wasi utaha zi somahazanyu mana zini zombo za moro wasu sana rifanyi jitiati ne wasike mushkili utoka wonti ilershinde rimbe ni mpango ama to mwambiani kitu amba wakati unvani yojo mkinishi haike amba zisauti kazi sija na mna lazimu ne karakusudi rifanye na mna yobe wasu sana meika amba ne murdunge ha na mna njema vavo wakati unu watukufu leri mbushuriani uo mfumo tano ya khairi na baraka na wakati mwema avonti mujiparao na suihanjema avonti mujiparao rimie na Mungu arjali arhasibu rike mingoni mwa wantu ikao rtoka na umuri mwema artole stambu za maisha harma iti yatu artole na usikini na ya maisha ikao deria inshuoronti pia hahutaha zaradhi zanyu watukufu kabla wasiungi ya harma mnofu wa mpango za leo tini ritekeleze risala muhimu ya haja ratashuayo na mavama na washikao shamkiri wa jima wa Madina titura au Madiana harma umuju wa mironti mkirika wa karibu na imava ya mironti wa karibu na umiso wa umuji ya nwavode hungia shitangani. Unu mkiri rlali wao haja ya maislamu onti pia mfumovili inshallah rende hawe ingi rende ra renge fufu harma ibeton ikao deiti wao isukuyo na wasiri stume inamba monti yanyu mutoja mjomke ha wengi vavo risi mbushuriani rimambie ni amba wakati uo rlali kiwa rende haruma ibeton yo rende ratu kuze msaanda uo rarenge fuvu na mwezi ngu watu mjangaliani muke wa elevu muke wantu ikao wahurenga fuvu haruma njema mordezu watukufu maislam za leo tini andanide huu tosa na ufereshea na uhimidia mwezi ngu subo Hana huwa taala hivoikawa janlia afanya zoikawo de azifanya o harumu wa mana weka wa simli bovu morde wae. Infumuraru ya vuzu za subuhi banda iroplaini ya erka erkomor ya lawangazija huja nzua ni wani hushukayayo harumu episti mwezungu subuhi hana huwa taala anusuru ashidza ahafavi ahali li na wananya na uantuika wadi wakamoni maana ya vion yohushuka montima ipisti ipune ikao de ilio ivingao ya vion ipune ifusi ya au ya ruha be has jitihadi za wawo wakavinga aeroplaini wafanya jitihadi kabisa waiti ya harma marunku maana ya tojua wahijiru zero kabisa wavode huwa tosa wantu ikao de waka wavinga aeroplaini na uhimidi ya Mungu voikao mwezi ngu avenze zihijiri na mnaiyo kavasi mtu adhuriha aeroplaini uyoyo de zipune de zadhuriha be kavasi zadhuriha yo himida na shukuru madhamana wainti ya tuhaswa de wavolo alijukumu la hutunda aeroplaini na hutunda izanza za aeroplaini kiasia mwezi vani au kabla ya vani de uyoyo aeroplaini ni ila wa vani tayaipara nziani
Tabu zingia hawani, itaha uregea nzuani, kayamkinishidziha, itaha hwendrangazija ata umiso endebe mwali. Tihale. Tihale vani de uyoyo iroplaini walati fitna ya kungia mwali ipune ifusiha. Ija ya kongia nzuani ipinu ifusiha. Tihale itimu damu ingi mavamana watu. E mavamana mwari walijukumu la hutunda. Na hangalia avion. Tinide ilio wakati ikawamba avion lezini zisivinga wanadamu. Zisiyeuha, zisishuka. Walaka vwasi utunduzi wa utunda mangalie lezipne. Karsurongo wa monoho wazimotera. Karsurongo wa monoho waziklimu na zadunga. Dede zipne. Ika wamba zipne uzo uzu. Harima masanamira yaona. Mtuwa sona orlaseti ya sudziha. Bama vamana watu. Mtundao izanza mtundao na zroplaini. Kamusikini ya wakomoro. E wanyu mavamana muona wamba ya mavamana pia wanyu pashia avion de uzozo mana karna zangina. Wafaume, maministri, madirektor, magouverneur, madepite, umati wonti pia upashia harma zropla inizizo. Nisinani sidzafete. Ivozuzio yala wavanienda ya turne hoho yako turne ta mashaka ya yaijiri. Mon vavo vaka na ma autorite wakamoni mai avion. Bema zingu avende zidir na mnai. Uyo uyo vozuzi ya shuka vavo ipinu ya fusi ya vaka na ma autorite moni mai avion yo. Waenshi. Udziro. Wai avion na mnai ya shuka. Mwezingu avende za hijir na mnai. Mavamana wa inti yati. Naika. Zini zi. Zihijiri mara hanra, mara ya vili, mara ya raru, pnoe fusiha, mara, pnoe fusiha. Na avyo kila sikuisie uha, yende, iregea, na wanyo mlishi na mnaiyo, mgu nazlane, mwezi mgu nara hafavi, ahafavi na wapashi yao. Bewo, ziro, mavude vano ori miyao, na mavude vano wako moru wa miyao. Mavamana, mufanyeza ufanya, wafanywa, wakati wa hutunda wanyurongo amba msenda mwangalie mwitunde mwi tamwiruhusu ijue ilawe mrenge wakati mrenge nafasi mwende maone mwangalie na hikai avion zipnezo kazisi za ukamba yeuhe ishuke zoroho za wanadamu na wako morwengi wapashiao monvavo javoka na wajende wapashiao. Dewa wasija harma inti yatu, mwezingu watorshidza arhafavi arnusu. Devano rimi yao, wantumfanya utunduzi, wautundaz avion, mtunde mangalie na hika. Mana vokarsina yangina neti kati irongwa vozuza ambatiyo enter ili ilaga. Itolwa, au ilawa, almuradi waskarsingi ya wavo mana zoti zatu. Yoi wizara huu na mavamana, ribaki shiwa na na mosha tiyo shirika moja de la baki delfanyo hazi. Vwake utunduzi mtunde mangalie ataike amba mkomor amo pashia rangwangi ya weroya heya makini mana msiju wa mtuwa pashiao. Zi emosyo nyingi zikao. Vwantu rangu skuwelo amba ne uku avyo isla wa mesu aspashi asubi. Aiswali raka urkaswali, aiswali suna urkaswali, aivuranta asubi urkavura. Ata wakata angia wa avioni. Vawantu rangu angia wa avioni. Woka hahuso mata ile raishuka wa monti. Waishuka wa monti de wa mambi wa mwezingu. Alhamdulillah. Kafuko makinifu. Namdise wantu wapashi yao. Ambarangu ukuva wantu woka waparantinzi. Woka walala. Woka intu wefikiri tudelera wangia wa avioni. Tayyeuhe. Wakati wangia. Ngi avioni woka wantu ila mbanta asubuhi ile ivurao watukufu ntasubuhi vantu woka nazo mono no avuru ntasubuhi na usomata basi na ikawa ndrangi ati na mavao namba isi dihadi alini vata walomba tayama choka wayabua woka abua ya macho
Vavo aisike shiru kasishika. Aisika untinu urkasika. Ata wakati tu omoti. Vavo na mjuamba wanadamu wafanyo misafara emosyon zao kanyengi. Zahamu kanyengi. Usurongo we mtuwe pashi ya ivo. Aiwo namba. Ingi harmu episti. Ila wa harmu episti. Isizungu hamalavu vahano. Ya Allah ikawabu. La ilaha ila Allah ikawabu. Hai malatu, hai malatu. Vavo mavamana watu na mjue amba zroho za wapashi yao. Mana vavo zahamu zao nyingi ni maoworo nguwa mbavani ni waufawidh amri illa Allah. Inna Allah habasiru mbila mbati. Wenyewe zivikri mbili warongua hoho. Arma mkabala vavo majasti majasti mamiri dibe wasukia waenda arma zivikri sao. Tersizia ima dayo mana rire nge wakati mengi. Nasirimi ya Oswa maharimie na mwezungwar janli arnusuru arhafavi. Imisafarari ifanya uhendane huregea. Rangu ya hawani, ata ya baharini, ata ya mavareni. Mwezungwa tornusuru arhafavi kamu wavenze, insha Allah. Watukufu, kiasi ya mezi saba. 7 mois plus. Shirika la Coca-Cola. La baina hayyan wa maitan kalsiki ya mawala kalsi ulimenguni. Kiasi ya zaidi ya mezi saba. Lishirika moja la kusahilisha na huvunguza ubure. La kusahilisha iankiba ya inti yatu. La kusahilisha waliwa mbade watiti wakorenga wabasa uwa warengeleza waudzu. Zaidi ya mezi saba, shirika la Coca-Cola la hayyan wa maitan, kalsi kiyama wala kalisi ulimenguni. Bama vamana watu mbasa uo wa inti wade havi, wakati ikawamba kavu ya mashirika mengi na lolio, kalsi ulimenguni wala kalisi kiyama wa wakonunua wabaki. Kizaotu na wao ikawambanede wako ruma wabaki zaotu mavamana na msahilishe wao ili wambanede wasaidiao maana insia kupara maraia rakupara na wao marzifamiza kupara leo tio shirika kalsi ulimenguni wala kalsi kiyama na ikaza hukenti muhadisi mtartibishe muone Ataika mbani vwaparwana shawiri la utonge sambane lishirika. Lishinde lrege harumazhaza zao. Maana yuede ito tonge sao leo. Ubure uvunguhe. Ivena bahatu. Mashirika yangina ya juwe ya jiharuma inti. Ya jeyabue ya fanyhazi. Bina ikaya ya lio. Suku ya vavo. Suku ya fu. Suku ya bua. Suku ya baya. Vavo kavasi mtu angina ato vingao na langina lije. Mbulie na znafasi mavamana. Ya mashirika yani yangezehe ileve bahati ubure uvunguhe. Maana na ikade ubure kila ukuwa hisha. Usrenga jarada, beka usivunguza jarada. Wavude vano rimi yao mavamana muone ukalishirika la Coca-Cola. Likade lishirika dribuavu moja rabu haankili. Ralpa rarangu wakati uo. Wazanyu za sirkali zozanyu malazumani mwafikiana na ikade husise ithamani na ikade hubu wa tartibu zao kamba. Walivezo watu olivao. Besiki amba kiasi ya mezi saba zaidi. Lishirika la vavo zina shirika. Be kalisi kiyama wala kalisi ulimenguni. Be mwezi mwato jandi ya mavamana. Mushinde mgidi ya naharu wa mahadisi. Ata izinzia sparwane. Lishirika lrege. Watu wafanyi hazi. Lisahilishe ya maisha ya wana wakomoro. Mana mwamotunda. Rahendrampate. Rakupara wakomoro. Wale wakantao ya malavu. Wale wabu wa milongo. Wale wavahu wao zifalaska. Waosao zifalaska. Warengelezao iprodu. Wavashiao iprodu. Watiao magarini. Watundao. Ramotunda wao wanadamu wengi na famini wengi watukufu. Zilio ambanede zako rumishia. Zako saidia inti. Ivorjo rupare wanunu wao. Wajo uzao. Wanronu nuwao, vavoi ankiba ya inti ya tumuono, wanyu msizi juwa, wanyu mjuwa uzo za kongia. Wasta karaparo juwa mba Coca-Cola akuti ya kisaje. Mana karaparo ambiwa. Vavori stuma ina mba ya mavamana wa inti, haswa iwizara ya ankiba na altumo, vaparo anatarti
taratibu za mshinshiliano, hata ya mashirika yani, yajue yatende, yajue ya basauhe, ili wafanyao hazi, wajue wala karsu wafanyia siasa. Bera munga liyarsona, raivira paramba wale wafanyao hazi, wakenti za utuma, wakenti wawaenrao, wakubali wambanidu wala zimwani, wendo wakenti tu wafanyao gardien. Hakika, linsu alamhimu kabisa kabisa na asir, situ maini, amba mavamana wenti yatu, mutolre mama ato mulangalie mulfikrie, ile waparuhana shawiri mafaka, harma lisu alalini, lal shirika la Coca-Cola, haswa delio hununzua ni maana, idarandi bovu yalo, lade nzuani, strongu wafete, lishirika ulo ulo ulo, izimashinizalo, lade nzuani, zabakizo za nyuma vamana wanyude mzo nao, de musfikri yao, be almuradir senansi, zanarambiana na lishirika, na lisahilishiwa, lishinde lregel saidie wa Komoro, watukufu. Kila wakati mavamana wa msomo, mslagu wa msomo, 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 msomo. Bera motu ndarispara mba msomo, wasuwazade wa uwa na rsingi ya hamu. Rsingi ya hamu, mana ritana bahi amba isistemi yatu wa wakati unu haru wa msomo, kaisi nzuzuri. Kaisi nzuzuri na vavu wazade wa uwa na namunyelewe msinyelewe hali yangina. Leo wa passages liyo, manashona ipase kapase, ne kata virwa, hula wa CP2, C1, C2, halo, manashona ipase kapase asiheze wa ho, kavasu utunduzu wa gzame. Hula wana na zo rambi wao na mafundi wa rambi ya zo, na wao wao wanazonu wa rambi yao. Vavu ntinide tumti ya unguvu manashoni, ashindani mana ilika konkuransi, yani nifanye examen pare mnyawa fanya pare mnyawa kapara devoir irema mnyawa mono mnyawa paradisi mnyawa sishindana. Vavu ya kotonge sa wana waka makini wa somo. Waka wahodari, wafanya wahodari. Bele wei sistemi ni majeti ya mavamana ya nziro. Ya nziro mana vavu wanawa wawo kawasina amur, kawasina mahaba, kawasina jitiadi. Mana ipase kapase aspase. Na mnyelewe fete mavamana mnyelewe zondongo wawo. Kulawana na zorambiwa. Leo, isistemi yati wa haruma msomo, wa klasi ziliwamba, manashoni ahipase kapase, kavasta na gzame, yani wabwa siheze wa hoho. Muhima kende lekol. Ahenda? Kenda, be haruma elisti. Sukwaji mbuwa soma. Vavo yu hatuari. Yu hatuari mavamana, mana umsomo onrisa de untini ekol primier. Manashoni, tunaenda au koleji biwo apangwa fete rangu ekol primaire atundwa angaliwa azima ya maarifa mafundi wora ambia mba manashonu unatoka mhodari mana waho ule atoka mhodari mana vavu wamono zmaini zahe wamono inivo yahe wamono ihali yahe bako ilma vamana wa msomo musfikira mbaru manashoni kapara gzame ntinide imuevalue o imangalia imtundu ile ufundi ajua mwevalio mwanashona mangalia. Watukufu. Na ika musikia vana kentivani musikia wanatala ukemeho. Wao wala walekol. Wasregi ya malagon. Na ika msimikia vana na kenti. Wao wanata wala walekol. Wasregi ya malagon. Le razimir la govan wende lekol. Mamukia. Wao wanazoni wala walekol wasregi ya malagon. Vavona mwelewe mavamana wa msomo mba msomo watu na ikale uka usimema devahano ibaz ya ndisa. Mana uwana kawaspare ankadroma ya lazimuani. Uwana kawaspare inamna wa lazimuani wapuangwa. Vavona msomo na ikale uka usenda fete de inamna ibaz mairenga. Mwirenge na imonti. Na hunde vahami ya kalazimuwa ni ibazi kenjema. Utunduzu kemwema. Wana wa evalu wa fete. Wangali wa fete. Watundu wa fete. Ilerjue uhodari wa wana watu. Vavora nguma na shona liyo. SMP1, SMP2, SMP1, SMP2, SMP2. Risiju amba ishuka sizyemu. Uma na shoni ilo amba asiju wa mtongo. Lema na liyo ekol primier kasija. Kastuali. Kaspara maeni. Ahenda koleja sandrafa nyetini. Ima endele kol. Asende. Mana pwangwa na ihun, vavori situme ni mavamana wa msomo,
ambal suala lini mutolrenga multi ya wizani ni mwelewa mba ile ika barnama jinjema. Ile ika barnama jinjema ya koruhusu, wami mzade wa mwana tijua inivo ya umana wangu, ufundi amsomesa umana, ajua inivo ya umana, uwaewae umana shoni, ajijua ihali yahe. Bene kade namna hiyo, mwana na mwelewa mba, kila gzami za mufanyu wa babo, rtula wa reishuka mba, ito, ya 10 risena rare peshe rehe 12 rtsobaki harme systemu yo de mwezingo acho jangalia mavamana mwelewe amba msomo na ikale oka usimema vavwe lazmwani rutu nderuangalie harma ontini hunuhe ya ujo mavamana walshirika la Komor Telecom na waya mavare rina panzavani bavulashisiwani mzuani vavode hurenga sima wenda hoho mawasiliano kayasi mana ifibru iduku hawi iduku lwa wakufanya zihazi za mavare kawashinda wakenti wafikiana na mavama na wa Komor Telecom ifibru iduku hawi iduku lwa vavo libavu laula wa sima wenda moya hoho ya mawasiliano ya Telecom kayasi na mnala zimwani mana kavasi fibru mudamu ingi uo tide leo vavo mavama na insu alalauka mbani haope simana leo ya mawasuliano ya yu dealio muhimu. Ukamba rjiliana hali na wali oho wajue hali wali ovande waire wajue ikambani fibru rangu ya mavare ya kofanyiwa. Iduku hawi iduku lwa wantu walio libavula shisiwani taambu za mawasuliano dezilio kavasi parwa na mawasuliano mana kavasi ifibru kaisi iristume inambavwa parwa na shawi. Risiju ambazo ti milioni mashteku za mpesa mana ifibru yo. Kei lazima wantu wakofanya ya mavare watahe mwafikiani na mavama na wali Komor Telecom mjue vano fibru yangia. Mwahirema ilapike msiluku wa au msitimba mjue mavani watu wa uzi. Narifanya halini, narifanya halini. Bika washina vaparuwa na mwafikiano, zahazi zifanywa, zdegazi hijiri. Leo wantu watambia odi ya marangi ya leo ya mawasuliano kasparuwa na wa, ya wajibu wantu wajakenti wazungwe tena pesa zangina za hondo zungu wa fibru. Bemwe zungu watu jangalia zinzia sparuwa ni ile wantu walawe harma stambu za mawasuliano. Vavua tukufu hamu taswar riviri ya azma damhimu ikaoderaka na azwe siku ya leo haruma mpangu watu za leo nchini na wasihutaswa maazani urumambi ya nambari sifanya zjitiadi za wasuhuma ileshi ya ni mipango ini na humia mavama na watu amba na mjue huka leo ya marangia wanahaja waenshi haruma mwenge wanahaja waenshi haruma maji wanahaja waenshi haruma unono waja uma suala ya baki huka leo ya masiwa ya siye nshishidzani wakati ikawo mbavwaja grupu mpia. Grupu mpia zozaja ilazmani kamba ya masiwa haswa waenshi wa dhauku mwenge beleo. Sona delestaj, delestaj, delestaj wakati kamba ne lishirika la umwenge. Wapara grupu raha kazafanya tana mwezi. Raha na naika mwezi ungia vasa bilazmani kamba wabu wantu ambiwe man basi vani chokamba zimashini zijao de tishintu. Tide nzuwani, tide ngazija, na grupu mpia. Na grupu mpia. Vavoli suala tijangu. Suala tijangu. Mwezi mwa kato jangalia anusuru inti yatu eha favi aito harma usikini na ubure. Na ziniru ongoske na faida na wakomori na wawe kwa manede iruwa kusudia uzo. Na mavama na waelewe zirisalamu imu ristekele zao. Na si humbu shiria ni suiha na nguvu za mili na bahati vonti mchiparao. Hanukto ya ngina ya kamuhimu ya kala zmani rivirlie. Na inersili sha mfumoja odia ya maisha ya wanazoni walio bushini wasomao. Haina mneka wa wengi ni maor hadiso na wao. Zifamina mjua mba wanawanyu wasiso mavahano mbali. Na ya maisha ya mwana asomao mbali ya yoti mangu. Mavo ima daini. Ni rtso ilagua haruma mpango uja okamu wa venze. Na si hutume ina mba wadzadi wa uwa na mielewa mba 50 euro na bushini. Na ikaumvele sheo mana vavu alivinyumba vamana wa iliva 15,000 zo alfuncha rozatu hun vavu baki 20 euro. Na mielewe fete wadzadi wa uwa na 50 euro wavele shia yu mana bushini musivurie uradhi hanguvu. Mana ya maisha ya wana wastaa wasome bimbavo mwelewa mba vawana waliwa mba wananyumba wa waode waliwa na ananyumba watiti
ushashiyoka 15 yani bawusiasi bwambane alivi rairongo wamba 30 euro 30 yani bawu alivi 1500 rile wana hauzuri 1500 avelisho 1500 alivi ntaro vumbaki ya mbili bawu hula ya heya bawu i transporti ya heya bawu bawu madzakarati ya wadi bawu na mjua wadzade wawu anambana ikau mwana huiri ahambia mwamwase kantero le katosha usijihasra mana 50 euro zoti mpesa na mana asoma mbali timfanya ni hisabu vawali vao ode watiti wali vao alfuntaro vawali vi 30 euro vambaki ya 20 euro 20 euro iyo asta alive taksi aenda ole kol alive anunue hula vavuwe kasina shintu tampaka umwezi ujao wavu wadzade wawana na mfanyi hisabu fete musike wahavudaha ini madartu ila guwa mfumoja wakamu wa venzi rele zana hauzuri manartu jarimbeni fete tamuyelewe wavu simbushiri ya ni asubi njema na wakati mwema na asubi njema Mungu wajangalie havonti mujiparao i amani na usalama na utulivu mwezi mwa hafavi wa wapashiao na wawenda waregiao na hutosa wananyeka mbanede wali mbanede wahafili hao na esport manale razini Manyatu jirma na haiba ana ujumbe muhimu kabisa kabisa aula hiki onzuwa ni leo wavori simbu shuri ya wajawa msafara mwema wae na uamfika wade wadungama nao na wawo ilu ambanedu wafanya misafara mwezi mwa awa hafavi wa wapashiao na wawo wajawo mwezi mwa jangali enti ya tu ainu suru ay hafavi tampaka devavo de rimbu shuri ya no asubi njema wa ma taufiki ila billah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.